Lakini kwa kuwa tayari tuna mfumo huo wa serikali mbili, ni vizuri watu wakaulizwa. Waulizwe, waseme. Kwa uhuru kabisa, waseme. Je, nyinyi wa Zanzibari? Je, nyinyi wa Tanganyika? Mnautaka huu muungano? Kama kwa sauti za wengi mnasema hautaki, basi tapeana mkono wa kwaheri. Lakini kama mnautaka, lakini kuna kasoro ambazo zinarekebika, tunashughulika na hizo kasoro. Maana kama nilivyokwisha kusema, mimi binafsi naamini kabisa kwamba muungano ukirekebishwa, kero zote ziondolewe, na hivi Watanganyika wa Zanzibari watataka kuwa na muungano. Maana licha ya hayo niliyoyasema, muungano huu tulionao, pamoja na udhaifu wake au kasoro zake, umekuwa ni mfano kwa nchi za Afrika. Ziko nchi nyingi tu ambazo zilijaribu kuunda miungano, lakini miungano ikasambaratika. Labda kwa kuwa haukwako msingi au hapa kwako kitu ambacho kinaweka pamoja. Mifano ipo. Si Mali Federation kati ya Mali na Guinea sambaratika. Senegambia, au wenzetu wa Egypt na Syria. Ikasambaratika. Lakini nafikiri sisi kama huu muungano, kwa sauti moja tutakubaliana kwamba unatufaa. Tutazidi kutoa mfano kwa Afrika kwamba binadamu wakishirikiana, lolote lile linawezekana. Kwa kuwa kwa bahati mbaya mwaka 64 hatukupata nafasi ya kuchukua maoni ya wananchi. Hiyo nafasi haikuwako. Maana ilikuwa ni kama hali ya dharura. Unajua tena mapinduzi, watu wametoka kuana na hivi na hivi. Wewe ukasema tena tufanye kura maoni, watu waitishwe hiyo nini. Lakini sasa tunayo nafasi hiyo. Tunayo nafasi hiyo. Ndio maana niwashauri tume ya Wareoba kwamba kwa nini tusipate maoni ya watu? Halafu baada hapo sasa, tukisha kupata maoni ya watu, ni vyepesi sana kuangalia sasa ni vyombo gani, asasi gani zinahitajika, mihimili gani inahitajika. Ni vyepesi sana, na hiyo inakuwa ni kazi ya kitaalamu, ya wataalamu kama baadhi yetu ambao tuna uzoefu wa shughuli kama hizi. Miungano, kuna miungano ya namna mbalimbali. Marekani, taifa kubwa sana na lenye nguvu sana duniani, serikali yao ni ya muungano. Kuna serikali ya nchi yote ya Marekani, lakini kuna serikali za nyingine 51 ambazo ndio zimeungana kuunda hii serikali kubwa ya Amerika. Na serikali hizo zinajitegemea kwa mambo mbalimbali. Zina mabunge yake,
zina viongozi, sijui governor, sijui nani, mambo mbalimbali, sijui shughuli zake, kusimamia kilimo, kusimamia afya, kusimamia shughuli mbalimbali zinaachiwa hizo serikali. Serikali kuu inafanya mambo machache tu, machache tu. Suji mambo ya nje, suji mambo ya ulinzi, machache tu. Ndio maana serikali ya Amerika pamoja na ukubwa wake na utajiri wa nchi ina mawaziri 15 tu. Ukilinganisha na baadhi ya vinchi hapa Afrika unakuta mawaziri 50. Wote hao wa nini? Labda nafasi ya kula, sijui. Kwa hiyo tukikaa na kuunda huu muungano vizuri, hiyo serikali ya tatu hiyo ya muungano haina haja ya kuwa kubwa sana. Maana sababu mojawapo ambayo tunasikia mara kwa mara kuhusu muundo wa serikali tatu kwamba gharama zitaongezeka. Serikali tatu gharama zitaongezeka, tutajikosesha fedha za maendeleo kwa ajili kugharamia serikali tatu. Mimi sikubaliani nao. Maana inategemea juu ya mgao wa madaraka. Na kama anavyosema, kama madaraka makubwa yanakwenda kwenye zile serikali mbili, serikali ya Zanzibar na serikali ya Tanganyika, ndiko hasa kazi inataka ifanyike huko. Serikali hii ya muungano inakuwa na mambo machache tu, kwa hiyo haina haja ya mawaziri 50. Mawaziri labda 12, 15 yanatosha kabisa. Na mambo yenyewe ambayo itashughulika nayo ni machache tu. Hata kama kuna bunge lake na lenyewe ni dogo tu. Sio bunge la watu 400, wa nini wao? Bunge dogo tu kushughulikia hayo mambo ya muungano. Lakini kazi kubwa inakuwa kwenye hizi serikali. Zinakuwa na madaraka kamili kushughulikia mambo yao. Kwa hiyo ndugu zangu, nitaka tu nije niatoe haya mawazo yangu kwenu. Maana kuna hisia upande wa Tanzania bara, kuna hisia kwamba Wazanzibari ndio wakorofi. Hawa ndio wanataka kujitoa kwenye muungano. Maana wanasema wamemezwa na hivi na hivi. Hizo ni hisia za baadhi ya watu. Na kuna watu wengine wanadiriki hata kusema kwamba tuvunje huu muungano bwana, tuachane na hawa Wazanzibari. Sisi ambao tumeona muungano ukizaliwa, kwa kweli fikra za namna hiyo zinatusikitisha sana. Maana hakuna sababu kwa nini tuachane, hakuna. Ila kama kuna dosari za hapa na pale, tunakaa na kuzirekebisha. Na washauri ndugu zangu wa Zanzibari, kama itakuwako hiyo nafasi ya kuulizwa na mtoe maoni yenu bila ya hofu wala woga wala jazba, na waomba na nawashauri mseme muungano tunautaka, lakini tuurekebishe. Na uwezo tunao wa kuurekebisha, maana uzoefu upo. Uzoefu upo, sio wa Tanzania tu, uzoefu wa nchi nyingine ambazo tumeona jinsi gani miungano inafanya kazi na jinsi gani miungano mingine imekufa. Hilo ndio la maana ambalo nilitaka tubadilishane mawazo na nyinyi.
sikutaka kujiingiza kwenye vipengele vidogo vidogo, mahakama, bunge litakuwaje na hivi. Haya ni mambo ambayo wakati wake utakuja, lakini kubwa zaidi ni hili la kuamua tunataka muungano au hautaki. Kama tunautaka, tunataka muungano wa namna gani. Tukisha kufika hapo kilichobaki ni kitu kidogo. Ndugu zangu, sitaki niwachoshe kwa maneno mengi, maana ujumbe niliokuwa nao kwa kweli ni huo, na nitaka niuseme kwa maneno mepesi kabisa ili nieleweke, sije nikasema huko huyu kaenda kufanya uchochezi. Kumbe wala mimi nimekuja hapa kukutana na ndugu zangu. Ili tubadilishane mawazo na busara zetu tulizo nazo, uzoefu tulio nao wetu wote. Kama kuna mjumbe yote ambaye labda ana swali maalum juu ya vipengele vidogo vidogo, mahakama zinakuaje hivi, niko tayari kujibu. Lakini ujumbe wangu mkubwa kwa kweli ulikuwa ni huo. Nawashukuru sana kwa kusikia. Alhamdulillah rabbil alamin. Kweli jamani, Mwenyezi Mungu anayempa anayetaka na anayemnyima anayetaka. Leo mzee Bomani umekonga nyoyo za Wazanzibari. Mzee Moyo alisema kwamba yeye na kamati yake inatambuliwa na Mwenyezi Mungu. Na wala hataki kutambuliwa na watu wanaofanya dhambi. Mimi tafsiri yangu, nilikuwa na tafsiri nyingi, lakini moja baada ya kuzungumza mzee Bomani imepata nguvu. Kwamba hawa ambao mzee Moya hawataki atambulikane nao ni watu ambao wamekosa busara. Na hikma. Hebu tujitizame jamani wa Zanzibari, kwa hili jambo lilovyokuwa linatukereketa na kutuusa kwa karibu, jambo la muungano. Lakini mimi nilikuwa ninatizama namna binadamu nyinyi mlovotulizana leo, na Mwenyezi Mungu alivompa nuru na upeo mzee wetu mzee Bomani, akawa amewateka na kuwakonga nyoyo zenu. Sasa busara kama hii kwa bahati mbaya ndio tumekuwa tukiikosa. Lakini alhamdulillah leo naamini hasa viongozi wa kisiasa wenzangu, ikiwa wamesikiliza na kuiona hii hali, wataona kwamba njia pekee ambayo itatuweka pazuri kwa swala hili sio vitisho, sio ubabe, sio matusi, bali ni hekima, busara na hatimaye ridhaa ya watu wenyewe wa Tanganyika na Zanzibar. Mzee Bomani, naomba laite Mungu angenipa uwezo na umiliki wa lugha nikaweza kukushukuru kwa kuonesha hisia zangu. Lakini bahati mbaya uwezo huo sina. Wenzangu watanisaidia.
Sasa ya kufanya hayo, ya kuzungumza ya kwake yeye, kuyajadili na kuyakariri aliyozungumza mzee Bomani, kwa heshima kubwa ninamkaribisha si mwingine bali mwakilishi wa jimbo la Kiembe labda nataka kuja, labda mimi nataka kuja mji mkongwe. Yesi mpeleki Kiembe samaki huyu. Manake jusa hatari. Kwa heshima kubwa namkaribisha mwakilishi mpendo wa jimbo la Kiembe samaki, Mheshimiwa Jusa. Assalamu alaikum. Wapenzi watazamaji wa television, sasa ni mheshimiwa Zanzibar anachukua nafasi yake. Zanzibar. Asante sana. Kuzungumza na wananchi kimsingi. Mheshimiwa mwenyekiti wa kamati yetu ya maridhiano Zanzibar, mzee wangu mpenzi, muungwana, mwenye msimamo usioyumba, mzee Hassan Nasoro Moyo, na nimuongezee sifa kubwa kuliko zote, mkweli ambaye hana unafiki. Mzee wangu mwingine, mgeni wetu wa heshima na taadhima, jaji mstaafu mzee Mark Bomani. Lakini leo pia na heshima katika jukwaa hili kwa tunaye mzee wetu mwingine ambaye pia namheshimu sana, na katika wazee ambao wamechangia kunikuza mimi katika namna tofauti, mwenyekiti wa Baraza la Katiba Zanzibar Profesa Abdul Sharif. Wajumbe wenzangu wa kamati ya maridhiano, wageni wetu walikuwa na washiriki wa kongamano hili wa Zanzibar. Nimepewa kazi nzito mpaka nimeanza kuwa na wasiwasi kama nitaimudu. Kwa sababu majukwaa haya yana mambo yake. Na anapoondoka heavyweight, kama katika kupigana ndoni zile kuna ma heavyweight wale. Sasa anapoondoka heavyweight kama mzee Mark Bomani, halafu ukamleta featherweight kama Jusa, basi itakuwa hatari kidogo. Lakini na viatu vyake vikubwa sana, si rahisi kuweza kumjadili mada yake kwa mtu mwenye uzoefu mdogo kama wangu mimi. Lakini nimetumwa, nitafanya kazi nilotumwa. Waheshimiwa, leo ni heshima kubwa sana kwetu sisi. Na kwa mara nyingine tena tunaonesha kwamba Wazanzibari ni watu waungwana, wastarabu, wanaumheshimu kila mtu anayewaheshimu. Watu wengi wangechora picha labda ya chuki au ya hasira, ya ghadhabu za Wazanzibari labda dhidi ya Tanganyika. Lakini mara nyingi tumesema sisi tunawaheshimu na kuwathamini ndugu zetu wa Tanganyika. Tatizo letu ni mfumo wa utawala usiowapa haki wa Zanzibari. Na leo mmethibitisha hapa, na kwa hili tunawashukuru kwa sababu mmetukosha uso, jinsi heshima ambayo mmeionyesha kwa kuwa watulivu na kuwa wavumilivu katika kumsikiliza mzee wetu mzee Mark Bomani. Lakini heshima kubwa zaidi aliyotupa mzee Mark Bomani
kwa hadhi yake, kwa historia yake, kwa nafasi yake, lakini kubwa zaidi kwa umri wake, kumuomba sisi na akakubali. Tena nataka nikupeni siri, kama kawaida ya kamati yetu inafanya kazi, hakusema wala hakuahidiwa wala hakupewa wala hatutegemee kumpa posho ya kuja hapa. Kama tunapofanya kazi sisi kwa msingi ule ule, kakubali kuja kufanya kazi kwa sababu tu mtu muungwana anaheshimu zaidi dhati ya nafsi yake na kile anachokiamini. Unapomuona mtu anabadilisha anachokiamini kwa sababu kuna posho, hakuna posho, nitakuwa fulani, nitakuwa si fulani, basi huyo ameondoka katika binadamu, amekwenda chini kuliko hata mnyama. Kwa sababu binadamu unatafsiriwa hapa. Mwenyezi Mungu aliposema kama umba binadamu katika umbo lilo bora kabisa, ni kwa sababu kampa akili ama viungo wengine hakuwapo. Na akili inatafsiriwa katika imani yako, dhati yako, ile nafsi yako. Mzee Mark Bomani katuonesha leo hapa. Kama ambavyo kamati yenu hii mara nyingi tumesema, tangu tumeanza kazi hadi leo tunafanya kazi kwa kujitolea, lakini tunathamini zaidi kwa sababu tunaamini tunafanya kazi ya kile ambacho tunakiamini na tunaamini kinaaminiwa na Wazanzibari walio wengi katika nchi. Baada ya utangulizi huo na shukrani hizo kwa mtoa mada wetu, mzee Makbwan, tunakushukuru na tunathamini sana sana kwa shughuli zako nyingi leo ukaja ukajumuika na sisi hapa. Baada ya shukrani hizo, nije katika kujadili mada ambayo mzee Bomani ameitoa. Na nianze kwa kusema kitu kimoja. Nilikuwa nawaambia asubuhi tulipokuwa kwa pale Serena tukipata chai kidogo kabla ya kumleta mgeni wetu hapa, kwamba mimi mara nyingine kama si kijana sana, nishatoka katika umri wa kijana, lakini pia sijafikia umri wa uzee walionao wazee wangu hao, mara nyingine napata tabu kuona kwamba leo hii wanasiasa wa umri wa makamu na vijana ndo wanaongoza kutisha watu na kuogopa mawazo huru. Lakini wazee kama mzee Moyo, kama mzee Bomani, kina jenerali mstaafu Mrisho Sarakikia, kina mzee Lubuva, ndo wakawa wanaongoza kuambia wananchi msiogope wala msitishwe, semeni kwa uhuru kile ambacho mnakiamini, na wao wakaonesha mfano wa kusema kile ambacho mnakiamini. Ni jambo la heshima sana, kwa sababu waliosoma sayansi ya siasa, political science, wanajua kwa mara nyingi tunasomeshwa kwamba wazee wanakuwa ndio uoga wa mabadiliko, wanakuwa ni conservative, wahafidhina, na vijana siku zote wanakuwa ndio chachu wa mabadiliko. Lakini hapa tunapata picha tofauti. Sizungumzi kwenye umma, kwenye umma najua kwamba vijana wanaongoza kutoka mabadiliko, lakini katika viongozi na stajabisha kwamba leo wazee kama hao wanatupa heshima kwamba wao wanatushajiisha na kutuambia msiogope mabadiliko, zungumzeni kwa uhuru, semeni mnachokitaka. Lakini vijana na wanasiasa wa makamu wakawa wao ndio wanatisha watu. Hili naliheshimu sana katika mawazo tulio leo. Sasa katika mada yake mzee Bomani katueleza historia, sina haja ya kurejea historia na tulikotoka. Lakini kuna moja kalisema hili katika kujadili, lazima nilianze hapa, kwamba sisi ni ndugu Tanganyika na Zanzibar. Hilo hatukatai. Nataka nikuhakikishie kabisa mzee Bomani kwamba Wazanzibari wanaheshimu na wataendelea kuliheshimu hilo. Na vile vile hatukatai kutokana na udugu huo kwamba tutakuwa na wala hatuwezi kukwepa kuwa na mahusiano ya aina fulani kati yetu na Tanganyika. Na mimi nimeandika hapa nisiseme mwanzo. Kwa mtazamo wangu haya ni mawazo yangu kama juzi, si kamati. Mimi naona kwamba yale mahusiano ya miaka na miaka na karne na karne kati ya Wazanzibari na Watanganyika yalikuwa imara zaidi yalipokuwa hayana muungano wa kisiasa, lakini yamekuja kuchafuliwa kwa kuletwa muungano wa kisiasa.
huko kushutumiana, kuitana majina, kila moja kwa mungu zake, kumekuja zaidi baada kuja muungano wa kisiasa ambao haukuweka uwiano uliosawa baina nchi mbili hizo. Lakini mahusiano ya watu yataendelea kuwepo. Na yeye mwenyewe katoa mifano, sina haja ya kurejea kule. Katika maelezo yake, hili nimetaka niliguse kidogo. Mzee Bomani katuelezea chimbuko la mfumo uliokuwepo. Na yeye alikuwa jikoni, sababu mzee Moyo kakwambieni hapa kwamba yeye alipoteuliwa kuwa waziri wa kwanza wa sheria wa Jamhuri ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar, kama ilivyokuwa ikiitwa pale mwanzo. Aliyempokea na akamwonesha ofisi yake na kiti chake alikuwa ni mzee Makbuani. Wakati huo kwa wazee walikuwa wote vijana wa bichi. Lakini katuambia mzee Makbuani kwamba wakati huo walikuweko wanasheria kutoka Uingereza walikuwa wakifanya kazi kama expatriates katika serikali ya Tanganyika. Aliyekuwa mwanasheria mkuu wa Tanganyika Roland Brown na aliyekuwa mtungaji sheria wa bunge la Tanganyika akiitwa PR Nines Fifoot au Fifoot, sio whatever walikuwa wakipronounce. Mwenyewe anirekebisha sema Fifoot, ambaye kwa wakati ule pia alikuwa ndiye acting solicitor general. Kwa hivyo wao wakauangalia mfumo wa kwao wa muungano wa Uingereza na Ireland ya Kaskazini. Hili niliwahi kulisema mimi katika bunge kipindi kifupi kilichotumika pale. Likawaudhi wakubwa. Mwanasheria mkuu kule Jaji Werema akataka nithibitishe. Alisimama kunipiga taarifa katikati ya mchango wangu. Na kweli nikathibitisha kwenye nyaraka za kimaandishi sikuitwa tena tangu siku ile kuambiwa njoo tujadili. Kwa sababu niliandika barua nikapeleka na vielelezo vya maandishi ya kihistoria vinavyothibitisha kwamba waliangalia mfumo wa Uingereza na Ireland ya Kaskazini. Sasa kabla sijaingia kujadili point hiyo, nataka nimkumbushe mzee wangu mzee Bomani na mzee wangu mzee Moyo atakumbuka na mnoko mnafuatilia. Nukta hii alizungumza marehemu Wolfgang Dorado alipojadili swala la muungano wakati wa mabadiliko ya katiba mwaka 83-84, alipoalikwa kwenda kutoa mada katika mkutano wa jumuiya ya wanasheria wa Tanganyika, Tanganyika Law Society. Na alichokisema hayati Dorado wakati ule ndicho ambacho Zanzibar mpaka leo tunaendelea kukisema, kwamba ilikuwa ni makosa kuangalia mfumo wa muungano huu kutokana na uzoefu ule. Kwa sababu Ireland ya Kaskazini ilikuwa ni conquered territory ya Uingereza. Zanzibar haijapata, haiwi na haitokuwa kuwa conquered territory ya Tanganyika. Sisi hatukutekwa wala si koloni. Kwa hivyo kuna kuchukua mahusiano yale ukaleta hapa ndio tatizo. Na mimi nadhani kwamba hiyo ndio sababu kwa nini muungano huu umeshindwa mpaka leo baada ya miaka 50 kumjumuisha yote zaidi ya Zanzibar na Tanganyika. Kwa sababu suala la kuunganisha au kuwa na mashirikiano nchi za Kiafrika, wazee mnakumbuka katika harakati za uhuru, lilikuwa linatajwa na vyama vya ukombozi chini ya nadharia siku hizi inaitwa umajumui wa Afrika, Pan-Africanism. Vyama hivyo ukombozi, kila mtu katika nchi yake alikuwa anaendesha harakati zake. Pahala ambapo waliweza kuweka jumuiya ya ushirikiano wa vyama vya ukombozi ilikuwa ni Afrika Mashariki na Kati, na baadaye ikajumuisha na kusini ya Afrika, wakiita Pan-African Freedom Movement for East and Central Africa, na baadaye ikaitwa Pan-African Freedom Movement for East, Central and Southern Africa. Ukiangalia charter ya Pathmaker
Umoja wa vya ukombozi wakati ule. Ulikuwa unazungumzia dhana ya nchi za Kiafrika kushirikiana baada ya uhuru. Lakini msingi wake mkuu, chata ya Pathmaker, ule mkataba Pathmaker, ulikuwa unasema kwamba ushirikiano huo ni lazima uheshimu mamlaka kamili ya kila nchi, sovereignty ya kila nchi. Na hili bahati nzuri katika kutoa maoni, Rais mstaafu wa awamu ya tano Dr. Salim Namur aliambia tume ya Rioba ilipokwenda kwake. Sasa ile dhana ya muungano walouleta kina Roland Brown na Fivefoot katika rasimu yao walioandaa ya mkataba muungano ilipotosha lile kwamba ule umajumui umevurugwa kwa sababu ile concept au ile dhana ya mamlaka ya kila nchi sovereignty iliondoshwa. Sasa matokeo yake ndio maana hata yale mazungumzo ya kuunda umoja wa kisiasa au shirikisho la kisiasa la Afrika Mashariki likazikwa likatiwa kaburini mwaka baada ya muungano. Kwa sababu uzoefu waliouona wa Zanzibar katika muungano uliwatisha wote. Na hili sisemi mimi leo sikukichukua hapa, lakini rais wa pili wa Zanzibar Sheikh Abu Jumbe katika kitabu chake The Partnership kalieleza na kalifafanua kwa wazi kabisa hili kwamba kila mmoja na ili alikuwa na nukuu gazeti la Observer la Uingereza lilokuwa likieleza hiyo kwamba kila nchi ilipotea akisema kama hiyo ndio hii hakuna kitu. Lakini mfano wa karibuni kabisa ni wa Zambia. Zambia ilijaribu kuonesha hisia za kutaka kujiunga. Wanatuambia wazee walikuwa katika maamuzi wakati wa vyombo vya maamuzi. Walipokuja wakaufanyia uchambuzi wakautazama mfumo wakapotea kimya kimya. Lakini historia pia wazee wanatuambia hawa walipokuwa wakifikiria sasa kuunganisha vyama vya TANU na Afro-Shirazi. Rais Kenneth Kaunda alimuonya mzee Jumbe kwamba umepoteza nguvu ya nchi, usifanye kosa la kupoteza nguvu ya maamuzi ya kisiasa kwa kuunganisha vyama vya TANU na Afro-Shirazi. Sasa nayasema haya kwa sababu tujiulize kwamba vipi kama tunasema muungano wa Tanganyika na Zanzibar ulikuwa ndio chachu na mwanzo wa umajumui wa Afrika, kwa nini baada ya miaka 50 tumebakia Zanzibar na Tanganyika tu haji mwingine hadi leo? Na juzi tu hapa katika shirikisho lililofikiriwa tena la Afrika Mashariki, kuna nchi kama Kenya, Uganda walikuja na wazo la kuharakisha kuundwa kwake, fast tracking. Cha ajabu iliyovurura miguu ikakataa wazo la kuharakisha ni Tanzania. Sote tunajua hata ile dhana ya kuundwa tume kupitia maoni ilikuwa ni kutafuta maoni ya watu, ilikuwa ni njia tu ya kutafuta kuhalalisha wasiwasi walikuwa nao viongozi wa kisiasa. Hasa hapa ndipo tunapojiuliza mzee Bakbuani kwamba iweje Tanzania hii na zaidi kwa upande wa bara ambayo ina hofu ikiwa nchi kamili kuweza kuamua mamlaka yake, ina hofu na muungano wa kisiasa Afrika Mashariki kwa kuogopa wa Kenya kwa hoja zile zile ambazo Zanzibar wanazitoa katika muungano, lakini iwe haioni sawa na haioni mantiki ya hoja ya Zanzibari katika kukataa ile ambayo inafanywa katika mfumo huu wa muungano kwa sasa hivi. Mheshimiwa mwenyekiti, nilitaka nizungumze kwa urefu kidogo kwa sababu nilikuwa nadhani ndio msingi wenyewe wa matatizo yote haya. Sasa nisichukue muda mkubwa, niseme kwamba tunatizama zaidi sasa hivi tunakokwenda. Hiyo ni historia, tumetoka huko, tunatizama tunakokwenda. Tumepita katika hatua mbalimbali, imeundwa tume ya Warioba, imekusanya maoni ya Wazanzibari na Watanganyika, imetoa rasimu hii hapa. Watu wameanza kujadili na Wazanzibari walianza hata kabla rasimu yenyewe haijatoka. Mzee Bomani, tulianza kujadili rasimu kabla haijatoka. Kabla hata hatujajua mna nini ndani yake.
ukumbi huu sisi kamati tuliitisha kongamano kuweka mambo na kuyataja na kuyorodhesha kwamba haya yatakuwa ndio kigezo chetu cha kuipokea au kuikataa rasimu itakayoletwa. Kwa hivyo rasimu imetoka na watu wameanza kuijadili. Lakini muhimu sana katika lolote litakaloamuliwa ni lile ambalo umelipigia mstari tena mzito. Ridhaa ya watu, ridhaa ya nchi mbili katika kuamua hatima na mustakbali wa muungano huu. Kwa sababu kama walivyosema, ikiwa hakuna ridhaa hata uwe na mfumo kutoka mbinguni, basi bado hauwezi kuzikonga na kuziridhisha nyoyo za watu kama hazina ridhaa. Sasa tangu imetoka na simu hii, kama ulivyosema mwenyewe hapa, kumekuwa na mjadala mingi. Mingine imetustaajabisha. Hawa wanasiasa wenzangu, wanasiasa ndio wanasiasa, kwa sababu wana falsafa, wana msemo wao waliwahi kusema kwamba wanasiasa kwa kaida yao wanapenda madaraka. Si wote, pengine uko mwanasiasa ambaye unaongozwa na falsafa na leo dhati, unaweza kuwa tofauti. Sasa tunatatizo baadhi yetu kutizama kila kitu kwamba mimi madaraka yangu yatakuwaje. Si madaraka ya nchi, si madaraka ya watu, madaraka yangu, hadhi yangu, nafasi yangu. Ndio niko sasa pale mwanzo. Tunawaheshimu nyinyi kwa sababu nyinyi hamuongozwi na hayo. Mimi mnaongozwa na udhati wa nafsi yenu na kile ambacho mnakiamini. Conscious. Kwa hivyo wanasiasa hanistajabishi. Lakini nilipata mshangao wa mwaka wiki kama moja na nusu iliyopita kumuona msomi mtaalamu tunayemtegemea hali ya juu Profesa Issa Shivji, na yeye anaingia katika vitisho ili kulazimisha mawazo yake dhidi ya mawazo ya umma na wananchi walio wengi wa Zanzibar na Watanganyika. Sababu katoa hoja yake, na hoja yake ilikuwa ni mawazo yake, lakini anamalizia mwisho kwamba kutisha, kwamba tutazame yalotokea Yugoslavia, tutazame yalotokea katika ilokuwa umoja wa Kisovieti. Tukajiuliza, kwa nini usitoe mfano wa Senegambia? Kwa nini usitoe mfano wa Singapore na Malaysia? Kwa nini usitoe mfano uliotaja hapa wa Mali na Guinea? Kwa nini usitoe mfano wa Syria na Misri? Yote ilikuwa miungano inawalipoamua kuachana, kama alivyosema Bakumani, walipeana mikono ahlan wa sahlan, wakabakia majirani wema, lakini hakuna aliyemnyukua mwenzake. Sasa ungetegemea kwa msomi atoe pande zote mbili, lakini unapotisha kuna Wazanzibari na mali zao. Juzi kajibiwa na mwanasheria mkuu wetu katika baraza la wakilishi pale. Hakumtaja jina, lakini waliotoa hoja hizi ni pamoja na yeye, kwamba unaposema Wazanzibari kwa Tanganyika, akasema kwani Tanganyika wale wanaomiliki migodi ya dhahabu kule ni Wazanzibari? Je, nchi zao iko natoka Canada, iko natoka Uingereza, iko natoka Marekani, zina muungano na Tanganyika? Lakini kama biashara, akasema gari yangu hapo nje ina thamani zaidi kuliko magunia 100 ya mchele. Je, imetoka Tanganyika? Tuna muungano na Japani, gari imetoka Japani. Kwa hivyo hoja za kutisha kwamba haya yatakatika, tusiwatishe watu. Na ukianza kutisha, manake wewe ni muflis wa hoja, huna tena uwezo wa kushawishi watu. Mwenye hoja hatishi watu, anashawishi watu, anajenga hoja akubaliki. Kwa hivyo amesema tunazungumza tunakokwenda. Na katika hili, kama alivyosema mzee wetu, amezungumzia msingi wa ridhaa. Lakini katika kulieleza hilo, kazungumza sana
juu ya suala la kuondosha hofu. Na mtaalamu mzuri wa lugha katutolea mfano alikotoka Mwanza na Ziwa Victoria ya Sangara na Sato. Na akasema inaweza kuwa ni hisia tu. Na akasema pengine hisia zinaweza kuwa hata si za msingi, pengine si za kweli. Lakini hisia ni hisia. Na waliosoma sayansi ya siasa vile vile wanasema kwamba politics is a game of perception. Siasa ni mchezo wa hisia. Kwa hivyo hisia zina nafasi kubwa sana. Na hasa hisia zenyewe zikiwa sio hisia tu, lakini zinaambatana na uzoefu wa vitendo wa miaka 50. Kwa hivyo nasema ridhaa ni swala la msingi sana. Lakini pia hakumalizia hapo mzee Bomani. Kaja na pendekezo yake. Kazungumza hapo. Lakini pia katugaia, katuandalia nakala hapa kidogo. Naomba nisome hasa ukurasa wa 4 wa maelezo yake. Anasema hivi. Na ndio maana napendekeza maoni huru ya Wazanzibari yapatikane ili dukuduku zilizopo zianikwe na muafaka huru upatikane. Sioni shida yoyote ya kufanya zoezi la namna hii. Kwa mfano tume ya uchaguzi ya Zanzibar au hata ya Tanzania ingeweza kusimamia zoezi la namna hii na matokeo yake yangeweza kupatikana ndani ya muda wa miezi michache. Tuseme mitatu. Kwani jambo lenyewe limezungumzwa vya kutosha. Kinachotakiwa ni kufikia mwisho wa mjadala katika zoezi la namna hii. La maana ni kusisitiza uhuru kamili wa kila mwananchi kutoa maoni yake. Wananchi waulizwe maswali mafupi mawili. La kwanza, je, unautaka muungano wa Tanganyika na Zanzibar? Sio mloko katika ukumbi wa salama, wananchi katika kura ya maoni. La pili, sikizeni mzee Bomani, la kwanza anasema, je, unautaka muungano wa Tanganyika na Zanzibar? La pili anasema, kama jibu lako ni ndio, unapendelea muungano wa mfumo gani? Serikali moja, serikali mbili, serikali tatu. Halafu akamalizia akasema uamuzi wa wengi basi ndio uheshimiwe. Sio maoni au matamshi ya viongozi wachache. Sasa hili ndio la msingi. Mimi nataka kufungia maelezo yangu haya. Zabumani, ningependekeza kama unaendelea na waraka wako lile swala la pili ungeliliongezea kwamba kama jibu lako ni ndio, unapendelea muungano wa mfumo gani? Serikali moja, serikali mbili, serikali tatu, au muungano wa mkataba? Kwa nini nasema hivyo mzee wangu, mzee Bawani? Kwa sababu hayo ndo matakwa wa Zanzibari walio wengi. Na hili silisemi mimi. Kalisema mwenyekiti mwenyewe wa tume ya mabadiliko ya katiba siku anatangaza rasimu Jaji Warioba. Kwamba wapo wananchi walio wengi, na akasema hasa wa Zanzibari, ambao wao wamependelea kuwepo na muungano wa mkataba. Lakini hakuishia hapo. Akasa na hawa walikuwa na hoja nzito. Kwa hivyo ningesema kwa sababu hiyo na hapa lingeingia, lingekaa vizuri zaidi. Sasa mheshimiwa mwenyekiti, nimesema kwamba nataka nimalizie maelezo yangu kwa sababu huwezi kuilazimisha nafsi ya binadamu. Na viongozi wazuri
hawapigani wala hawakimbili kutawala kiwiliwili cha binadamu, wanapenda watawale nyoyo za wanaowaongoza. Nyoyo ndo zinazoweka utashi, will, na utashi utaonekana kupitia sauti huru wananchi, kama nilivyosema, kupitia kwenye kura ya maoni iliyo huru. Na hili nataka niunge pale uliposema kwamba umependekeza hizo serikali tatu, sababu mzee wani katoa huru, lakini kasema yeye binafsi nani haki yake, kila mtu ana haki yake ya maoni, kwamba yeye anapendelea mfumo wa serikali tatu, lakini akazieleza akasema katika serikali tatu hizo anataka kuona serikali ya Zanzibar yenye madaraka kamili. Sisi mzee Bomani hapa tunalotumia ni mamlaka kamili, lakini maana ni ile ile. Na akasema iwepo na serikali ya Tanganyika yenye mamlaka kamili, halafu iwepo, ikiwa ameridhia akasema iwepo serikali ndogo ya muungano. Lakini nilichokipenda zaidi aliposema kwamba hizi mbili zenye madaraka kamili ya Zanzibar na Tanganyika zitangulie kwanza. Hilo kisheria lina maana pana kubwa sana, kwa sababu unapozungumzia muungano unazungumzia ridhaa ya walioungana. Sasa hivi tunazungumziaje hatima ya muungano? Mmoja wa shirika wa muungano yupo, mmoja kajificha haonekani. Kwa hivyo tumfichue kwanza, ajitokeze, achukue dhamana yake na madaraka yake, na Wazanzibar warejeshe madaraka yake, halafu akajua meza wakubaliane hatima ya muungano wao. Sasa sisi kamati ya maridhiano tumependekeza, hatulazimishi, hatuna mamlaka hayo, na tunawaona watu ajabu wengine watakulazimisha hao, hatulazimishi. Tunawajengea hoja za Zanzibar, na ndio maana wale wengi kama walivyosema mwenyekiti mwenyewe Jaji Warioba kwamba wamekubali kwamba tunadhani muungano wa heshima, muungano wa haki, muungano wa usawa utakuwa sio tena muungano wa kikatiba, bali ni muungano wa mkataba. Muungano wa mkataba umeonesha katika nchi nyingi za dunia leo. Na dunia leo nchi nyingi zinazoungana hazifikirii tena miungano ya mikataba. Zinafikiria mashirikiano kupitia mikataba. Treaty based cooperation, treaty based relationship, treaty based union. Wengi wanatuambia dunia inaungana, dunia inaungana, mnaona paka umoja Ulaya unaungana, lakini unaishi hapo hapo. Mbona hawatuambii kwamba muungano wa Ulaya ni muungano wa nchi huru kupitia mkataba? Hata Afrika Mashariki tunaambiwa ni muungano, mashirikiano ya mkataba. Kwa hivyo ndio pendekezo letu ambalo tumelijengea hoja. Na katika hilo tunaamini kwamba Wazanzibari na Tanganyika kwa maana hiyo hiyo maoni yao yataheshimiwa. Mheshimiwa mwenyekiti, athar ya kulazimisha kitu kwa watu ndio hii tunayoona leo, kwamba watu wanaweza kuwa unawanyamazisha, lakini ndani ya nyoyo zao kutoridhika kunaendelea, na wakipata nafasi wanadhihirisha hilo. Na mfumo huu uliowekwa huu ambao leo Zanzibar wale wengi wataukataa au tunaukataa pamoja na mimi, wenye macho yao waliona mapema. Hichi hapa, mheshimiwa mwenyekiti, ni kitabu kilichoandikwa na bwana ambaye na hakika mzee Bomani namjua, bwana William Edgett Smith, mwandishi aliyefuatana na Mwalimu Nyerere akaandika mahojiano yake mengi na mawazo yake mengi sana. Na kwa sababu ilionekana leo huu ni sahihi, nadhani ndio maana hata katika enzi za chama kimoja za kubana habari bado hichi kiliridhiwa, na bwana Paul Sozigwa akakitafsiri kwa Kiswahili. Humu amenukuu, naomba na mimi nizukuse mbili tu alafu nje nikae hapo. Ya kwanza, ndo kwanza muungano unaundwa.
alisema kwamba mwezi wa Juni, mwezi wa Juni mwaka 65 muungano bado moto moto, katika jarida la Economist anasema kulikuwa na makala iliyokuwa na kichwa cha maneno The Perils of Nyerere. Asamuna ni ya makala kaandika hivi, that the president had managed half the work of a python. He swallowed Zanzibar all right, but he did not crush it, it is fighting force first. The live animal is a long time digesting, and its kicks are being felt heartfully and possibly even fatally deep inside Tanganyika's body politic. Yani, anaandika mwandishi, naomba ni tafsiri kijujuu tu kwa Kiswahili, kwamba Rais Nyerere anawezekana amemaliza kazi nusu tu ya chatu. Inawezekana kaimeza Zanzibar sawa, lakini hakuzimaliza nguvu zake za kupambana. Mnyama alommeza yuhai, anachukua muda mrefu kuweza kutafunwa, na mateke yake yanaonekanwa na kuhisiwa yakiumiza na pingine hata kudhuru katikati ya mwili wa siasa za Tanganyika. Ndio alofika leo. Kaandika 1965 mpaka leo uzoefu unaonekana kwamba Zanzibar hajaridhika, wanaendelea kupiga mateke wakiwa ndani ya tumbo la chatu. Lakini ya pili, achilia mbali kuzungumzia kubadilisha mfumo wa muungano, hata kuupa mkono wa ahlan wa salam mkaagana muungano, limezungumzwa humu, na alilizungumza ni huyo muasisi wa muungano wenyewe. Katika sheria, mzee Bomani mnajua, na mimi mwanafunzi wa sheria, tunasema katika mkataba, hata ule kontra tuamini na wewe tutaka kuuziana nyumba tu, kinachotizamwa ni kilichomo ndani ya akili wakati mnakubaliana. Marriage of minds. Kilikuwa kitu gani? Fikra za walungano. Hasa leo tunatishwa, tunatoa kila lugha, lakini wewe muasisi wenyewe anasema nini? Naomba ninukuu katika kitabu hicho hicho cha William Edgar Smith, anamwambia mwandishi huyu Mwalimu Nyerere mwaka 1969. Mwalimu Nyerere anamwambia William Edgar Smith 1969, I believe in African unity, but the damned boundaries are not sacred. They were created by the imperialists. The people of Africa are more sacred than those boundaries. I have two bits of a union. Even if the Zanzibar